Hello wana wa Afrika, Ubuntu Bantu, Afrika ni watu sio manyani. Mimi ni Chionda. Mnajua ndugu wana wa Afrika, hii ni podcast ya Pan Africanism na kauli mbiu yetu ni fikra huru za Mwafrika. Fikra huru za Mwafrika. Akaunti zetu ni fikra huru za Mwafrika. Tuna haki, tuna vitabu, tunauza, tunakukaribisha. Ili upate kurudi katika asili yako. Ndugu wana wa Afrika, juzi ulimwengu ulipata msiba mkubwa kwa wale wote wapenda haki duniani. Ayatollah Ali Said Khamenei aliuawa na mashambulizi ya Marekani akiwa katika ofisi yake huko mjini Teherani. Aliuawa yeye akiwa na wajukuu zake wawili pamoja na mkwewe. Ayatollah ni nani? Anasema Ali Khamenei ni mtu maarufu. Yeye ni msomi wa dini ya Kiislamu, baadaye akaja kuwa Supreme Leader Republic of Iran, akiwa kama mkuu wa serikali ya Irani. Kwanza kabisa huyu bwana alikuwa kiongozi wa Irani toka mwaka 1981 mpaka mwaka 1900 mpaka mwaka 1900, maana alikuwa rais wa Irani 1981 mpaka 1989 pale alipochukua cheo cha kuwa Ayatollah, baada ya yule Ayatollah wa kwanza kufa, mwanzilishi wa himaya ya serikali ya Kiislamu ya Irani. Kwa hiyo Ayatollah Ruhollah Ali Khamenei huyu aliuawa juzi tarehe 28. Utawala wake ulianza kamili mwaka 81 hadi pale alipoachia nafasi ya urais na akachukua nafasi ya kuwa Supreme Leader mwaka 1989 hadi alipokufa mwaka 2026. Maisha yake ya kawaida ilikuwaje? Kwanza alizaliwa tarehe 19 Julai mwaka 39 katika mji unaitwa Al-Mashhad huko Irani, katika familia ya kidini. Baba yake alikuwa mwalimu wa kawaida wa dhehebu la Shia, katika kuleta elimu ya kidini katika taifa la Irani. Ayatollah Ali Khamenei yeye amesomea masuala ya kiroho katika seminari huko Najafu pamoja na mji wa Qom. Huko ndiko kukuwa mwanafunzi maarufu na wa Ayatollah Ruhollah Ali Khamenei. Kwa hiyo huyu bwana mwalimu wake wa kwanza kabisa ni yule mtawala wa kwanza Ruhollah Khomeini. Kwa hiyo Khamenei participant in active 1950 to 60. Yeye akawa kama mpinzani wa serikali ya Irani, akipambana na kukamatwa na kuwekwa gerezani kutokana na serikali ya Bwana Shah akitumia askari wake wa siri. Mwaka 1979 mapinduzi ya Irani yalifanya kuondoka kwa utawala wa Shah, na yeye ikawa nguzo kamili katika serikali mpya ya Irani mpya. Inasemekana Bwana Said Ali Khamenei alikuwa rais wa Irani mwaka 1981 hadi 89 kama nilivyowaambia, katika kipindi cha vita kati ya Irani na Iraki iliyoanza 87 hadi 88. Baada ya kifo cha Supreme wa kwanza Ruhollah Khomeini akachaguliwa mwaka 1989 to succeed him as a Supreme Leader na kumsaidia kuchukua nafasi ya kumlisi Ruhollah, yeye akiwa kama Supreme Leader, kiongozi wa kiroho na pia ni kiongozi wa kiserikali. Hii Ayatollah ni cheo cha utawala wa Irani, yani yeye ndo anakuwa top of the government, lakini ndani yake kuna bunge, mahakama pamoja na waziri mkuu na rais wa Irani
yeye ni kama waziri mkuu. Supreme leader ni kama mfalme. Wanasema supreme leader, huyu bwana kiongozi mkuu wa Irani alikuwa kiongozi bora, aliohimiza utu na upendo. Alipenda watu wote wa Irani wasome, wote wapate elimu ya kiroho na secular education. Na ndio maana unaiona Irani leo imeendelea katika teknolojia, kwa sababu hii yote ni kazi ya Ayatollah Sayyid Ali Hussein Khamenei. Jina lake kamili anaitwa, tunaanzia na cheo chake, anaitwa Ayatollah Sayyid Ali Hussein Khamenei, kiongozi ambaye amekaa madarakani miaka 36. Wamarekani wakimfanyia operesheni nyingi za kumuua na kutaka kuangamiza utawala wake. Alikuwa ameishi maisha marefu, umri wa miaka 86, akiwa kiongozi wa taifa lenye nguvu na lenye msimamo thabiti dhidi ya maadui zake. Akijua hii mbaya na kwambia hii mbaya, alikuwa hana mpango wa kuficha ficha, ila alikuwa na upendo na amani. Sasa baada ya kufa bwana Khamenei, wazungu wa magharibi wakajua serikali ya Irani itakuwa imeporomoka. Walijua nyumba ile ya Irani inashikiliwa na nguzo moja. Lakini kilichokuja kutokea ni mshangao kwa mazionisti pamoja na maimperialisti pamoja na colonialism, colonizer. Wanaitwa colonizer, wa koloni. Hapa tuna vipande vitatu: imperialist, colonizer na zionisti. Hawa ndio wanaitwa the blood sucker of the poor, the blood sucker of the human being, blood sucker of the true people owner of the planet Earth. Hawa zionisti, imperialisti pamoja na colonizer. Hawa kazi yao ni kuondoa nguvu na uimara wa taifa, uimara wa uongozi, uimara wa watu na uchumi wa jamii, ili wao wapate kukutawala wewe kiroho, kimwili na kisiasa. Njia yao ni wao kushiba wao. Sisi tumekuwa kama Wayahudi wanavyotuita goyimu, ya maana yake ya kwamba sisi ni ketro. Ketro ni nani? Mbuzi, ng'ombe ndio ketro. Yani wewe ni mnyama. You are better for sacrifice for Yahweh. You don't deserve to live. Una haki ya kuishi. Unaitwa mlaji asiyekuwa na faida. Kwa sababu hii vita iliyomuua kiongozi shupavu wa ulimwengu, na mheshimu na mweka katika nguzo za mababu zangu, na mweka katika vibao vilivyoko katika shrine yangu ya moyo, ya kuomba ulimwengu wapokee vyema Ayatollah. Yeye yumo katika grupu hili, kwa sababu Waajemi wote ukiwapima DNA yao 70% ni watu weusi. Kwa sababu Achaemenid Empire chini ya Kambise, chini ya Xerxes Persian ilikuwa ya watu weusi. Tunasema hivi, ulimwengu umemchukua hifadhi salama roho na spiriti ya Sayyid Ali Khamenei. Ubuntu, Bantu, Afrika ni watu. Nasema utepu amenera.